Rishido usiku wa leo ni usiku wa 2000 tarehe 22 ya mwezi wa Novemba mwaka 2015 Rajei wajau vanu vanika ya odo msiro juma woho na singa kunda ukaya zehazi ngazendele yao hamadi nimle kaya o onrola house wana kujuzi juma zehazi zifanyisha usiku wa leo ni zinu hazi za ulekeza tujuru zilangama ikaya odo za kautimbwa au kangizo na kiasi ya ladhi muzikae abangie wanru wa jaman lelo ilihuja watimizie kiasi wanruja wazilekeze wasuje kiasi kayao de manjenuri waone sa ukaya iladhimu wanruwa wasuje kiasi hiyo ya wangia tuwena kutengelea ngadao na kutengelea ilirione heli ikayao dezi hazinzi fanshi hao hamadi namna ikayao rizamba na si ingari kunda ukaya hamadi namna ikayao rizwanesa wanguandao na urajisa zinga mazenu kwezi Bon, ili uangalia mavyo one heli kia ulezi hazi nzendele yao na singa rinda mwa tengelea ili ri mwanese ni heli kaya odo ndu wajipanga wafanyo hazi nusu kwa leo rimambia ni kabula ukaya hazi fanyishe wa nusu kwa leo kama kama la adanga si tujuru haramwe magama ili uyara jisa na uyalekeza hata ya wasuji la kiasi kaya o wala wandu wa indesa uzi hazi ni demanjeni yori waonesa ila kiasi ya eladhimu zenga mazinu iwasuji. Et quand on a dit que les gens ont fait des wakati ils ont fait des choses, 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 ils na wanruwa teshelea wanuhawinji ili ufanya zazimu.